kuzungumzia wale wanaotumika kwa maana ya wana wako chini ya serikali na utumishi huu. Naomba tu asubuhi ya leo niwakumbushe kwamba zama hizi ni nyingine. Naleta salamu kwenu, mnatakiwa kubadilika. Kwa maana ya kuacha kukaa nyumbani, ya kuacha kukaa ofisini, tutoke tuwasikilize hawa tunaowatumikia. Tuwajibike, tutekeleze majukumu yetu kwa wakati. Matatizo mengi ambayo tuko hapa kuyasikiliza na yale ambayo yamekuwa yakitatuliwa na hata mkuu wa wilaya huko kote tulikopita, tumejifunza na tumeona wanaotukwamisha ni watumishi, ni viongozi au nao wataja. Kama katibu kama mtendaji wa kata unafanya jukumu lako, hakuna sababu ya kuwa na kero kwenye kata yako. Hizo yao tusiyapuuze, tusishindwe kuwasikiliza, tuyatatue. Asikuletee jambo alafu ukakaa nalo au ukamjibu unavyofahamu wewe, na mwisho wa mwezi ukapokea mshahara kama afisa tarafa. Ni makosa, unakula pesa ya serikali bure, si sahihi. Kwa hiyo jamani, ni waombe tutumike. Jisikie vibaya unapofika mwisho wa mwezi una mshahara wako kwenye akaunti yako, hujafanya chochote kwenye tarafa yako, hujafanya chochote kwenye mtaa wako kwa maana ya kata, hujawahudumia wananchi, wana matatizo ya kutosha. Jisikie vibaya na jione hujawajibika. Lakini nashukuru kwamba mkuu wa mkoa huko nyuma ameshasema kwenye wilaya tulizotoka. Mimi hili sitalisema, lakini nimeahidi kutekeleza anayoyaagiza kwa wale ambao hawatendi haki, wale ambao hawatekelezi majukumu yao. Ninawakumbusheni tu, mimi ni mtekelezaji, na utakapobainika au tekelezi majukumu yako, nitatekeleza mheshimiwa.